Sawa, game tumecheza, but kwa upande wangu kama coach jakuwa game ya kupendeza kwa sababu na believe tumecheza less than 70 ama 60 minutes first half na second half. Imekuwa low, imekuwa si game ya mashambulizi, imekuwa haijakuwa game nzuri, kwa ufupi haijakuwa game nzuri, but all in all tumedraw na bado dream yetu iko valid. Bado tutazidi kufight tu kwa sababu tunataka ku maintain pale tupo. Tunataka ku maintain namba moja, so lazima tu win. Sasa hivi tumebakisha 5 matches. So lazima tuende all out. But hii ijakuwa game nzuri. At least tuko na point bado. Nataka ni nini tofauti naenda kufanya kwa game zijazo zenye kijumla. Na believe opponent watu tutacheza nao watacheza vile wamecheza kwa sababu wame waste time mingi wakiketi. Cheza low, anytime game inataka kucheza wana reduce to zero. Sidhani kama opponent wale tutacheza nao next wata behave the same, but in case waki behave the same, then si tutabidi tukua fast kwa ball na tutafute magoli mapema. Kama tungefunga ile penalty, sidhani kama wange behave the same.